Ni nini inspire ngoma yenu ya kwanza? Ngoma yetu ya kwanza Lexxy ni madem flani hapo. Alikuwa na mademu wawili. Tulia. Alikuwa ameteka. Tunakujua. Wewe tunakujua. You know you. Unasoma umesoma wewe. Sisi tunapeana. Sisi mimi niko na mic. Sio niko nayo. Cheka hakuna kuongea bila hii mic. Au na hii mic ukiingia kunywa maji. Basi ndio. Haya. Lexxy alikuwa na mademu wawili. Wawili. Na hizi kwambia unaangalia huyo anakwambia unaangalia anakwambia hao mademu wawili wakamka asubuhi kawa wamefurahia ngole duaje nateki wakiamka asubuhi wakaanza kuita na Wamlambez Wamnyonyezi Wamlambez Wamnyonyezi kitu kaka hebu chi hii ni story ukweli sasa true story we speaking the whole ingrana keja na keja Alex manze sorry to say hiyo time ilikuwa unaona hizi mbao za kutafutilia. Nani kaki yako kalikuwa umechapo na alikuwa chimu. Alafu sasa mlango inafungua unaona sole ya kiatu inapiga hii side na hii side sasa unaweza fungua hivi na hivi. Unacheki. Unaweza ifungua kaya ofisi na ndani na nje za ile kuna ngori unacheki. So tukakaa na Mangeus asubuhi akashinda hivyo. Alafu kushinda hivyo walishinda kutoka asubuhi na hawajakula lunch. Bana sasa wakakula lunch. Wamlambez Wamnyonyezi Wamlambez Wamnyonyezi. Haya, tukakaa kaka chini tukaambiana na mandugu hii ni ngoma. Tulikuwa pamoja hiyo time eh. Tulikuwa pamoja tulikuwa tunatry tu kuandika mangoma tukasema hakuna ngoma nyingine tunaandika tunatafutia Wamlambez. Ngoma na iwike. Unacheki? Kaka chini tukapiga magoti zetu mbili tatu. Kambi ya God manzejo, sini vijana tumeteseka, ye huku ocha manzejo. Unacheki, by the way. Mashambani, unajua tunajua kulima. Mashambani. Walisema tumetoka ocha, ukweli. Ocha. By the way, sailors wote wametoka ocha. Bana. Nage, tumetoka ocha, na tunasema ngani fifa ya God manzejo kukamu, kubishana na watu watao. Bana. Na munaenda. Bana. Na nikubaya. Na nikubaya. Nikuchundoka. Brika. Isipokuwa tu uko kwa nangawanga kwa hii group hakuna mtu mwingine. Ukweli. Sasa vile hiyo response ya Wamlambez vile ili go viral as in it was really a big song kabisa. Vile mlipata hiyo feedback, what was the feels as in mlikuwa mnafilaje, experience ilikuwa gani, vitu zilikuwa the same ama vitu zilichange? Kitu ya kwanza tuliambia tu goni asante bana. Vena tukua tunaexpect kabro. Tukua expect, tunapiga tutu pige juu enye, hakuna mtu wapende kulamba. Ukweli. Nakunyonya. Nakunyonya, so tuliambia God ni ya santi, juu enye alitutua place. E ni ngori bana, leto ni kubaya. Bana. Sasa, ngoma yenu next, mkipiga, milikuwa mna expect pia, mtapata the same effort yenye ilitoka na ya kwanza, ama? Hapana, ni Mungu tu. Juhu sisi tulikuwa tunashinua, what's next? After, okay, juhu mmesha toa hit song, then you like, what's next? Yeah, unajua Mlambez, tulikuwa tunaitage 10K, then God akaingilia katikati, pa! 6M, because almost 7M size. Bad. Yeah, tukashinua, what? Guy, saa tutafanya aje. After kusema mambo ya God. Yeah. Nimesema water father. Water father. Ndio hiyo story, nimeruka hiyo maneno. Haya sasa. Ile aliko kamiba, ile manga. Jaa pigia makofi. Thank you. Tunangoja swali lingine ama. Swali next ni after sasa the other songs. What was your first collab? Collab yetu ya kwanza manze. Wa. Ara dukua mine. Mlifanya na nani kolabo ya kwanza? Pizzo number 8, number 8 manzi hapo. Pizzo chili day. Wakerido manzi hapo manzi. Okay, Pizzo tunakupenda sana na mob respect kwako. Na makolabo zingine bado zinamwork na watu wengine wa big international hivi manzi. Enda uambie. Wakerido. Bana. Oya, so swali ilikuwa gani? Hiyo tu experience ya first kolabo yenu ilikuwa vipi? Ilikuwa tu fiti, tunaweza thank to Octo bana. Octo ni mzito, wafanyangi kolabo ama jibro. Bana. So si sailors, we are favored. Na ni God tu, so akamua tu wa choose sisi sailors. Na tukafanya hiyo mambo. So ilikuwa tu
collab feat, yani collab feat na ya kwanza na ishabeba award ilikuwa ngori ama Karido, chile chile. Aya. Back to you, back to Baba. Alamu kuna kitu nimekumbuka mani. Niko na joke wasi. Joke. Niko na ina joke wasi. Joke. Unacheki. Mwanda kusimama. Watu wacheke. Tulia watu wacheke. Mwanze man mucheke man. Sawa. Sawa. Uze woga. Kani taenda chachil manze. Sawa. Sindio. Cheki manze, unajua baba. Baba ni nani? Baba. Raila ama baba. Yeah, thank you. Yeah. Raila Amora Odinga. Unacheki. Singa singa. Amechukua vitu za genge told by the way. Mm-hmm. Ni mu digital siku hizi. Bana. Juju kuna siku nyingine alikuja akasema alikuja akasema. Ni bana. Akasema. Ni bana. Ati kitenda wili. Tena. Kitenda wili. Tena. Uyu mama. Muna mjua. Baba. Aliiba pesa za NYS. Baba. Baba. Saa hii, hakuna kisi ingine na ameiba. Baba. Kusikia baba. Sasa anafika place, sasa anataka kuingiza kitu ya gengeton. Na ndiyo nasema mama kama huyu, siwezani na yeye juu ikusikitupa. Kiera kika mbili.